come. Anaitwa OKM, Onesmus Kipchumba Murkomen. Asante sana. Thank you very much. Asante sana ndugu gavana Mutula Kilonzo Jr., familia ya Bishop Kimuyu, my friend Bishop Joshua Kimuyu, na familia yako, my bishop, our presiding bishop and the church leadership, viongozi wako hapa, ikiwa pamoja na serving and retired public officers, including General Kibwana and the team who are here, wazee, vijana, na wamama wenye wamekuturia kikao hii, ngaini museo, mavinda onde, chamge, very good, kumbe mnajua, wana asifiwe. Mimi nime kuja leo hapa, kukuja kusema pole kwa familia ya Bishop. Bishop Kimuyu, hakuna mtu alituintroduce, mimi na yeye. Alikuja tu ofisi siku moja, akasema nataka tujuane. Na akaniambia, nataka vitu mbili tu, tujuane na tuombe. So, sio rahisi kupata mtu kama huyo. Nikafikiria pengine hiyo ni introduction ndio aseme kitu ingine. Akaniambia tu amekuja kuni encourage, kuniambia hii kazi yenye nafanya, ingawa iko na challenges, angependa kuniombea na ajue, nijue kwamba ananiombea. Na so, every other day napata message kwa Bishop ya maombi na ya encouragement. So we have become good friends with Bishop Joshua Kimuyu, and that is why I said, hata kama sina muda leo, hata nikikuja for 20 minutes, nitakuwa nimemfanyia heshima kufika hapa kuja kusema pole. So I have come here because of friendship ya Bishop. Tumejuana na yeye, tumefanya kazi ya Mungu pamoja, ametuita huko Ziwani, AIC, tukaenda kufanya kazi. Lakini wenye walikuja Arambe, wengi walikuwa wanatoka hapa kuliko sisi wenye tulikuwa Nairobi. Na tulikuwa na Governor Mutula, amelete watu wengi. Mimi na Sakaja tuka almost we were overpowered in Nairobi. Na asanteni sana kwa kusimama na Bishop na familia yake. Na leo nikasema waje nifike, nikuje niseme pole. Nimesoma habari ya mzee. Mzee amebarikiwa. Mungu alimpatia maisha marefu. Na akambariki pia na watoto. Na akambariki pia na kumpatia nafasi ya huduma ambaye amefanya kwa sehemu hii, ikiwa pamoja na kazi ya kibinafsi na pia kazi ya jamii, akisimamia hii shule ya hapa Ituta. Na mimi nataka kusema, mlisema inaitwa nini shule yenyewe? Tututa, yeah. Hii shule, in a ready story, he has contributed to the community kwa mambo ya masomo. And I want to say that even if I did not know Mzee Mumo in person, lakini Biblia inasema mti mzuri hujulikana kwa matunda yake. Kwa sababu ya matunda ya mzee, nimepata rafiki kwa Bishop Joshua Kimuyu. Na najua kwamba hata hii kikao hii yake hii, imenipatia tena marafiki wengine nitajuana na wao. Na kwa hivyo nimekuja kusema pole kwa jamii, pole Bishop and your siblings, and the children and the grandchildren, and the community ya sehemu hii kwa kupoteza mzee. Mungu awafariji. Pia nimekuja kusema ya kwamba tufanye kazi pamoja. Fanyie kazi Mungu pamoja. Si namna hiyo? Sisi kwanza, mimi ni kijana wa AIC. Sijui kama mnajua hiyo. Baba yangu ndio chairman ya vice chairman, ni chairman ya DCC na ni vice chairman ya region. Yeah? Ni reverend. Ya AIC sio ati ni kanisa ingine. Hata mkiniona ile maneno naongea mingi wa TV ni wapi? Sio yangu, ni ya Sunday school. Yeah? Hiyo nilipata kwa Sunday school. Yeah? Hiyo mambo yote. And let me say the bishop. Kama kuna sehemu ningependa sana kushughulikia kufanya kazi na makanisa yetu, ni kuhakikisha kwamba huduma ya Sunday school imewekwa msingi zaidi. Mara nyingi ukienda kanisa nyingi, kanisa nzuri ndio kubwa huko imejengwa ni ya wale ambao ni wakubwa. Lakini Sunday school ni ile kanisa ya zamani iko na fumbi. It should be the other way around, where our children wanna worship should be more important. And let me tell you something.
Ile Biblia inasema funza mtoto njia ya Mungu hata akizeeka aweze sahau. It is the truth. I could not be speaking here, singeweza kuongea hata mbele ya watu kama siku recite John 3:16 kwa Sunday school. You know, inaanza na John 3:16, John 3:36, you know, Philippians 4:4, unaenda ukisonga ukisonga kidogo unaanza kuangalesha watu wengi. Kwanza hii IC iko na sheria kali. Siku moja niliambiwa na baba yangu, sasa umegraduate. Tunataka kusikia testimony yako. Kaniambia, sasa hii Sunday unapewa chance kutoa ushuhuda kwa kanisa. Nilijitayarisha kutoka Monday mpaka Saturday. Na nika recite vile nitasema, mimi nimeokoka, napenda Yesu, naenda mbinguni, mimi njia yangu ni hii, nini. Nika recite asubuhi ya siku hiyo. Nikiana. Yeah. Marais wangapi? Lakini sawa tu. Yeah, ni sawa, msiseme sana. Alafu pia, hata unajua, ni ile tu kidogo, Kalonzo hakusikia maneno nilimwambia hapo awali. Angefuata njia nyingine angekuwa somewhere saizi kwa hiyo maneno. Na uwezi jua hapo baadaye. So unajua, Mutula, ukitaka ufike mahali, wacha ile maneno tukienda Nairobi tunaenda kanisa nyingine. Rudi AIC ndio mambo yako isonge iende mbele. Hata mimi I'm as guilty as yourself. So tuko na hiyo kesi kidogo ya kufanya. Huyu mheshimiwa wenu gavana ni rafiki yangu sana. Lakini hatukuanza na urafiki. Baba yake alipofariki tukakuja hapa by elections. Tulifika rally hapa, kuna mahali naitwa machinery. Watu wamejaa. Sisi tumetumwa na Rais Uhuru na naibu wa Rais Ruto. Mimi ndio campaigner na Kindiki. Mimi nikasimama nikaambia watu kaloki nikaona mikono mingi inafanya hivi nikarudi nikasema tuko tik. Kumbe walikuwa wanasema wiper. Kwa zile kura ilirudi, ilikuwa hakuna kitu kwa debe. So, tukaanzia hapo, tumefanya kazi sana pamoja. Akiwa the other side. And I really respect Mutula. I want to say I really respect you for the work you are doing here. And particularly for the way you are guiding the principles of devolution tulikuwa tunafanya kwa Senate. Let's work together. Let's make this place a better place. Let's make this country equitable. Ile formula tulipigania ya kuunganisha wa Kenya, tuendelee kuunganisha wa Kenya pamoja. Tuache siasa, tuache kujiona ati huyu ni wa mrengo fulani. Mimi kama waziri wenu, nitafanya kazi hapa kama vile nafanya Rift Valley, kama nafanya Central, kama nafanya Coast, the same, because we are serving the same people of Kenya who pay taxes like every other Kenya, and we are serving people, God's people, the same. Na kwa hivyo, that's why when the governor came na leaders ya hapa kwa mambo ya barabara tukakubaliana. Nikaandika hapa kidogo. Ile barabara yetu ya kwa Mutisha mpaka Kalawani pale. Yeah, kilomita 13. Ndiyo tayari nimeambia watu wangu wachore. Kwa miaka hii miezi mbele hapa, nitaona vile tuta raise resources tuanze pole pole. Tutatokeanza na kilomita 3, 5, vile challenges ziko, tusukume pamoja iende mbele. Ile ya Itangini Tawa, ile Shengli company inaendelea, tuna support step by step. We believe that we will finish in good time. That's a very good contractor. We want to work together. Na ile barabara pia ya Emali Ukia, tumefanya design and I'm going to Korea in 2 weeks. Nitahakikisha nimepigania tupate pesa ya kuweza kupeleka mbele. Ikiwa pamoja na ile bridge yetu ya Kwangewa Bridge, we will look also for resources to see how to saidiane. Nyinyi watu wa Makueni mjue mtafaidika sana kwa ile safari ya rais. Ile investor anaweka barabara kutoka Mombasa to Nairobi. We are going to panua lanes mingi ya barabara na tunaweka economic zones kwa hiyo barabara. Na mtapata nafasi ya kuandika watu wetu kazi na kuendeleza uchumi ya sehemu hii. So we are serving Kenya the same. And we want to make everybody able to access the services of the government, because we must serve in a government that is more united. Mutula amesema, nimesikia kwa Kikamba, amesema mimi ni ndugu yake, mtatukuta mbinguni pamoja. Let me tell you, msituone hivi ati tuko siasa nini. Sisi ndio tutakaa viti ya mbele huko kwa ile safari ya huko mbele.
Lakini pia wewe Mutula, we are still young. Fanya hii kazi vizuri. Mimi ngangane yangu ikae mzuri. Lazima tuendelee kutumikia Wakenya huko mbele. Ama namna gani? Na unajua Biblia inasema tu mwenye alichukua talanta yake na akafanya ikue 10, kufanya ikue 5 akaongezewa. So as you serve the people, you continue. Bishop Kimuyu, endelea kutushika mkono vile umetushika. Kama vile tulisema kwa ziwani, you are our father, you are our guiding father, na pamoja na our presiding bishop, na my bishop wako hapa Kaseton, kutoka West Pokot, na wengine nimewaona, hii ufurafiki yenu na umoja yenu, mutushike pamoja, ndio Kenya yetu isonge mbele. Siku kuja arambe juzi ya kusaidia familia, but today I have brought a small contribution from my family. Nataka tu ku hand over to bishop and then niweze nikaondoka. Yeah. Asanteni sana na Mungu awafariji. Thank you very much.